Mutongeria wa kiama kia waipa Kalonzo musiokane kinyete Meru kirendiunga ya weru tere rwa kirimara. Kalonzo ni akwatanirite na Tongeria Bangi wario Eugene wa Malua na kinyapita gatira umunya. Akiaria Kalonzo ni amenerete thirikari ya William Ruto ni guitia kwa garama ya uturo. Akiuga thirikari nere migo tungatira Kenya pita gatira umunya ugete ya kethirare ndebene kuruira giti kia Ungabana kaunti ya Meru kithura none tuetete ya siasa baba. Niba ugete kinya uchunkuni bubwega ni bubatere kuthithu wakenda mtu tigi Daniel Sniper ona Kyoto. Bamwe batongeria abango atanero ya Azimio One Kenya batongore tuwe ni mutongere o kiama kegoepa atwe Kalonzo Musyoka wa mwena yunjini wa Malwa na ura wale ngavana wambere wa kaunti ya Meru tuwe pita gatira o umunya ibari ungete entere echie gembe na araba ugete muntu wonde aina arutha kana akioto oge kwa alia abura akwenda na kogu muntu wati batiriku idhiru alia akauragwa bakiwe tante tukonenye enagikuo o kia Daniel Mudhiani kana asinaipa uraba kuga nwa mwanga kioto oge akikione kane utari bunge. Nasema haki ifanyike kwa mambo haya. Maisha ya mwananchi wa Kenya is one too many. Kupatia tu kiolela. One too many. And therefore we must protect the freedom of those active in social media. And I think kiongozi yoyote yao mvumilivu. Vumilia matusi. Sisi tumetukana matusi mengi sana. Mimi kwa mfano, nimeitwa majina ya kiajabu ya kiajabu. Na mimi bado niko tu. Bado niko tu. Kwa hivyo ukitukana, usikadiriki, usikasirike. Kiwango ambacho, we mwenyewe you cannot control your own anger. Ndiyo inchi, iwe tulivu. Na tunataka kusema asante kwa investigations pale zimefikishwa kwa sababu kuna watu wako kotini. Lakini tunataka hiyo investigation ikamilishwe mastermind wote wale walihusika. Usikuwe ni wale wadogo tu ama wale hawana nguvu ndio hiyo cover up ikuwe na cover up. What we don't want is a cover up. Sheria ya Kenya haijui mtu mkubwa ama mdogo, ina treat kila mtu the same. Kwa hivyo tunataka thorough investigations na action ichukuliwe kwa wale walihusika kwa mauaji ya vijana. Okagitani waku, ibagwe tetema antumako neni na ngarama ya uturo, iraba kugano wakaiti tenambe na kuinyeria Mukenya, bakiuga na bota ongeria babariku, imagwira neba kune nkanira ama udheri matako ujura mwanka adhaino, na Mukenya na wakati tenambe na kuinyeria. Uchumi wa Mount Kenya umeenda chini kabisa. Mimi likuwa waziri wa elimu, Kibaki na mimi, tukasema free primary education. Tulikuwa tumejiandaa na Azimio kuweka free secondary education. Tulikuwa tumejiandaa, sasa hivi wazazi bei imeharibika, mazao ni mahana. Hayana bei, watoto hawaendi shule, even the free primary education which was also compulsory ilikuwa ya lazima. Sasa wazazi hawana namna. We are saying Wakenya msife moyo, sisi tuko upinzani wa kweli. Ambao tunahitaji tu understanding ya walioko. Na tunasema hivi, wakati mmoja ilikuwa ukiongea vile tumeongea hapa, hata kama ni kwa kanisa unapelekwa korokoroni, detention without trial. That is behind us. Hatutaki wakati kama huu. Namwambia Bwana Zakayo, shukisha ushuru. Akakataa kushukisha ushuru. Sasa Wakenya wameanza kumwambia usiposhukisha ushuru basi ufanye nini? Ushuru. Na usiposhuka tutafanya nini? Tutakata miti? So mambo ni mangapi? Ni matatu, si ndio? Ya kwanza Zakayo ashukishe ushuru. Gharama ya maisha ifanye nini? Akishindwa hiyo kazi Zakayo afanye nini? Ya tatu kama Zakayo hata shuka, tutafanya nini? Wale wako ni wakutenga. Sasa wako mwingine wanaita tape. Tapengele. Tu wanasema sasa ukipiga kompyuta tu kidole hivi, dola zinafanya nini? Ndio wanaita sasa tapengele. Yenda hapa kijana tapengele.
Sasa tumekuwa ikonome ya miujiza, miujiza tapeni. Wananchi wanaendelea kuumia. Gharama ya maisha imeenda juu na inaendelea kuenda juu. Hata wakati ulikuwa tunaweza kusomesha watoto imekuwa imeanza kuwa mzigo mkubwa sasa. Naongea ukweli ama si kweli? Mamonde ebari tiebari kanisani ya AIPC entere echa kiengo na araba kuwatanirete na Kristo bakanisenu kudina ambe na kuromba kiri service ya ntua Jumapili. Akirudi hapa 2027 tuunde serikali ya Meru muwe na viongozi vipao tena. Na kule mbele uniombe na Bwana Kalonzo Musyoka, Raila Odinga na Azimio, twende tuhakikishe 2027 asubuhi na mapema Zakayo na Ushuru wameenda wapi? Wakati ule mwingine nilikuwa nataka kuhudumia nini kule juu. Na mambo ikaenda vile ilienda. Nikasikia mumekasiria, you are not happy people. Mukasema nirudi. Nirudi. Sasa mtu akiambiwa na watu wake arudi kwao nyumbani, unaweza kukataa kweli? Kuma kanisa ya APCA Kiango Igembe Central, Peter Nkulas, Chabari.